ni kwamba shirikisho la riadha nchini tawi la Embu linaendelea na maandalizi kabambe kwa ajili ya kuandaa makala mwaka huu ya mbio za nyika za eneo la Mashariki mwa Kenya katika uwanja gofu wa Embu Februari tarehe 10. Mwenyekiti wa AK tawi la Embu Steve Njeru anasema wanatumai kupewa fursa ya kuandaa mbio za taifa mwaka ujao. Uwanja wetu tumeupima na uko sawa sawa. Tumepata barriers 4. Kuna baria moja ambayo tunaweka maji, kuna ingine nayo tunatengeneza mlima, na zingine nazo tunaweka nyazi. Kwa hivyo uwanja wetu ni bora. Kama vile tulisema wakati mwingine tunataka tuone kama nationals za next year zitakuwa hapa kwetu Embu, tunaomba tarehe hiyo 10 moja wa national officials aje hapa tutembelee, hata yeye aone vile tumejipanga vizuri katika hii riadha yetu ya tarehe 10. Vile tumepanga, tuko na wale watoto wandogo wa miaka 5 kwenda chini watakimbia 200 meters, wale watoto wa miaka 10 kwenda chini pia watakimbia 600 meters, wale wengine nao wa 15 kwenda chini watakimbia 2 kilometers. Sasa hapo tufungulie wale wengine wa under 20 seniors na masters, na tuna masters category 2, tuna masters category ya 35 years to 50 years, then from 50 years to 75 years.